Oibio there anatu kie kumasia abrayani mosa de bo mwe yi museo na mabinda onde nye undula winde de kuone kumasia mwana na undu tunambi etene kuma elato akwatie report ya mwana na mbide falo umie tuawa au mede kumusi mwono wa musi kuhu ane atui ni relatives kuhu nduka madika onea miukete kumasi ya mwana na ndi ukete katika siendusia siyasa na siendusia modembozio na wala nilie wala nehilie nene kwete domingi mwono si mbade na nye nene umie galiko isi ya siyasa na kika mwene ndi na yu ni hivyo wala ene ndi me hii na wala family hii kuhu mudula mwako mwana na mwengi kwa mele na mwondode ondo ila omengi yeke vela mwako wene aise kana nendo ritara kibaki ondo wake baki ya ndi odhaya na ye kalawa odhaya niko nito kana mwenga kutuwa nala na kuwa nuke ngi ngaliko ino kana yengi nina isye mwene kana nina kakela kendo kitawa ndi kwenda active ndi kwenda elective politics iko u nondo yuke za kweza nwa kukeza nye nwezi ando hawa ndo wende mind yuke yora ila na yuni ingi mwondo eka lovu no no kio mbe no tuende kula kuinde kela kini tuende ya matevo iko u mwondo lovu kwa itina toko kukeza yu ala mind yendi na kukende yo kuhu ndula mwene piyo kuinde tete kuhu na kuma matuku wala mwana wa kwa tiemba angeno ni kuweka tuwe na family eno na kendo kiche yake kuhu tuwecha edhe ya nisi ya pamwena county pamwena anduwa langi nitu wakuli vye anduma human rights ala menda wa haki na haki mwoka na mwoka kusisi ya mwondo wa sumo ndema polisi kuweka na OB kusisi ya unuwa posmote muu na chao na tuwa siyo katuwa nena na imlu imlu ya woka kweka mungu wa suma posmote muu kwa mwena tekitali wa county anduwa mungu mateko enda siendu isu sikike na kwa huu ni choki tumi nye kitu kina ingie kukeati ya muno kaki siyasa lakini ukeati ya nondo ni kitu kiteke seo siana isu sio onde siku wene meongo mwaza na hile kanane mbinga ange kwa sisia siana isu sio onde no siandu wala mata kwa ete kitu ni kwa seno siana ila sianja siana ila siandu meda wa nene kati mgo muna aliwe katika maandamano yuko u maka leo tetewa kuhide wa imu nuku matete nundu momo umite okula pina dina na jino sibi mtu ile kunee na osanzu tuka ajekana ila siyana siya kwa tambanga ila sumete kundu kute ukwati na chau kindu kiati ya wemwaka mwiso na ninge baano watuona dalili ya kundu uendea na kuwati wa mama kutenda na ninge mama ni pole ninge nilu nekala katika komiti nagu kweyo umesie na kuwa manaka na ona evide mwoka kula siya hindi na kutu hivyo andu amwa me selikali neno maboya hae kwa maboya nga hiyo mgi no nga hiyo wa Brian na no nga hiyo wa kwa mbile nitu na hivyo hake yochu ki inge na ndingi nitu na hivyo yetu anena na tutu kwa jana unena hindi no hivyo na mwesi waku na nga hii na kutethe wane kutete kwenye kanisa na mwana faith na ke aso menesa na noni sibe andu amwe maybe matenda kutajwa muno mano kie mwese na mwako wata kuwako na maasha na wadhano kisomo cha mwana watete na wana maundu maingi nulu vewa andu matenda sena mwoma tase kana mendo kutete na nifasi hiko
I need to get a law, a live in that with La Caleli, and with Loba, Mosi, and Palovoma, to get a law, or women, I wonder when they make an honor come to come on to India and our hotel, and I didn't pong as a number four go. I do make a nest and all my legal anime and get out. What is our? Sasa kidogo tu kwa Kiswahili labda. Mimi nilipokaa huko hapo, mimi nilisema kwamba sasa siko katika zile siasa zinaitwa za uchaguzi na nini na nini. Lakini sasa mtu anasimama anasema habari yangu na anasimama, hata kuna mmoja nimesikia anaitwa Kamau wa Raila. Anataka kusema niende nikaseme pande ile ingine nini na nini. Hiyo sio jambo nzuri kwa sababu ikiwa wako katika talks. Sio wanaweza kwenda wakasema. Kwa sababu mimi siko katika siasa na mimi siko katika Azimio, siko katika Kenya Kwanza. Mimi sasa niko raia wa civil society. Niko hapo sasa. Mambo ya civil society ndio, hiyo nitazungumza kabisa. Mambo ya katiba, hiyo nitazungumza. Mambo ya devolution, hiyo nitazungumza. Lakini siasa, mimi nyenege, nyenege kwetu siasa. Sasa ndio kwa sababu mungu ndio wetu. Ndamu ni nene, mimi mwoni kani marabieneza. Raila amesema kwamba wakati sasa wa mapambano ndio huyu, na mimi nilikuwa ni mtu wa mapambano na sasa nirudi katika mapambano. Unajua katika hii talks naendelea, kwa kweli inatakikana civil society iwe iko ndani na tena religious, hizi mtungaji amesema awe ndani, sio kitu cha watu wa siasa peke yao. Na mimi ninajua, na hii nitasema kwa sauti kubwa, ninajua kwamba ikiwa hizi talks civil society hakuna haiko kundani, clergy haiko kundani, hazitafaulu. Kwa hivyo hilo ni jambo la maana lizingatiwe, kwa sababu inatakikana hizi talks ziwe na public participation. Kwa sababu ikiwa kuna mambo ya sheria na nini inataka kubadilishwa, tumesikia kwamba itapelekwa huko bunge na nini, mpaka kuwe na public participation, ndio raia wa Kenya wakubali ni jinsi inafanywa. Na sio kuzungumzia mambo mengine madogo madogo, kuzungumza habari ya youth employment, kuzungumza mambo ya jinsi devolution hela itakuja, jinsi ya corruption itafanywa kiwa agameti Kenya. Weto, kuna mambo mengi, si vile vitu vidogo vidogo, mmoja anasema hii na ingine hii, hivyo vingine ni vidogo sana. Tunataka jinsi kanisa ilisema, mazungumzo yale ya kuamua inji ya Kenya ndio inji iende iende mbele. Kwa hivyo nimeona kuna society za kusaidia inji yetu ya Kenya iende mbele. Kwa hivyo kanaki kanene muno nina tuunga mubea nulua governor kwa senapo nene na tuwa mina kwa senapo le kwa emosi. Na you governor, kama kwa vya nagigamba kana lezi ni chao aduwa ama guamwe ni maangia abyo magigi abu na wane kama ando mewa gubi ya mungu wa nini otete maande mekoze kwa enda kose mba ame ya zeli mekweza kuona niwa na akuma maka paka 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 kika kana veki ndutu kwa na angajase legali ya makwe mama tabi yo me munduzi nde undu munduzi ona ona kwa na kukundu wa wajiba ikututu mwaka ni wadala. Mimi ndiye ndo Nike ni kana wame useto ili nika ile miaka ndo na mboseto ndo kwa dino lawa iko. Lakini ona huko ndo ukujo ka huko undelea ndo de siasa ni kuka tukajadiliana. Lakini ndo mimi kwa maila sema mimi magangia ndo ndio ndo ya mondo wote desia na mingi ni yo. But I wish you the very best. Kau ni je la hizi kitu ni muiyo. No, makandu wonde matukumenesa, mekenesa, mekeandunesa. Kila nye nenda, na wandu mama kuwene matedwe. Nikana maende mbeange. Na ningini tuisi, utongo inu waku, anduwala mwa kutele se, ma utele siye. Amwe umetukia siye muno maiko, kwa nge nundu, onela na inga vane mwa, anu no makenga, no makenga aga vana, ta vikia. Kurubi sube, anu na mo, o uwe kukuma na mo, nikana maundu mewe ni maseo kuhu asanteni na tutaendelea kuwa na mama Brian na familia kwa sababu ni jirani na ndio nimevaa hii shati kwa sababu nimekuja kama familia. Asanteni.